Kuna ile swali naulizo ya Morara Kebaso. Morara Kebaso ile ni Coniman. Ile Morara Kebaso ni Coniman. Hakuwa hata wakati Gen Z walikuwa wanaandamana hakuonekana. Alafu alikuja akandanganya wa Kenya hapa na anatumika na politician mmoja. Morara Kebaso kasabu akiicha. Hata Morara Kebaso hamtamuona. Sahi kameokota 2 milioni. Kanajificha sahi kanawaambia yeye nimeenda breki nini? Breki gani ni pesa umeibia wa Kenya? Rundisia wa Kenya pesa yao. Na nataka kuambia youth, huyo ni Coniman, muongo. Mtu ana njia. Kwani nyinyi youth mko na pesa ya kuibiwa kweli? Mnasema hamna pesa na unatoa pesa unawekea mtu. Jiulize kutoka mwanze kumuona kwa media. Anavaa suti mpya, anavaa shati mpya na kiatu mpya. Kwani zile za zamani zilienda wapi? Zile ulikuwa unavaa tukipatana na wewe Gikomba. Kwenda mwizi. Tupatane nikuelezee wewe ni mwizi wapi na wapi. Morara Kebaso ni mwizi. Na kashagu akienda, hata huyo amuta muona tena. This is a project! Nakuja kutuambia nyumba ilijengwa na Kenyatta, pesa iliibiwa. Ukatuambia wakati wa serikali ya Kebaso iliacha ikaibiwa. So unataka tushikwe na vidonda ya tumbo? Ndio wewe uipe upeze. Nataka kuambia yubi. Ji huyu mtu wakati mlikuwa mnaandamania haki yenu hakupatikana. Anataka afanye hivyo, aitwe na serikali, nyinyi muacho kando. Wacha president ya wasaidie vile mlisema, na tutaendelea kutetea yubi. Youth wa ukweli. Sio youth ambao wanachangiwa pesa kutoka ngambo. Saa hii sasa ameenda breki wapi? Mnajua ni wapi? Wewe umeoi enda mahali yako. Gari amenunuliwa gari na watu. Anadanganya ni watu walimnunulia. Na najua alinunuliwa na nani. Yule ni project ya mtu fulani wa Mount Kenya. Azunguke akiharibu jina ya serikali. Na hata haribu nyinyi mteteeni kazi. Huyo ni Coniman na kutoka leo mkipatana na huyo Coniman unamwambia kupea pesa yako. Hakuna kitu huyo Coniman hata. Ama umuulize hizi saati ananunua. Anasema wale wanavaa saa ya 1 million. Saa hii enda uangali ile saa anavaa. Ile saa iko kwa mkono huyo Morara Kebaso mwisi. Akona saa ya 2 million. Enda uangalie kiatu. Ile saa hii nogu inavaa. Alafu unatuambia wale wameiva nini. Siku ana gari. Kwani umetoa wapi hizi magari unatembea nazo? Mwisi awezi kani. Mwizi hapa atoboi, hakuna. Na mimi ndio nitakufuata. Ukienda mahali ukisimama, nakwambia umechangiwa na mimi. Usijaribu unitumia message ya kukuomba pesa. Mimi ni mlemavu, naomba mpaka walemavu pesa wewe. Hii ni kumbavu hii sana wewe. Na walemavu msindanganywe. Hakuna kitu yule anawangangania yule ni mwizi. Asante.